na nilisikia wengine wakisema, nikasema unajua mimi sipendi kutusi mtu yeyote, lakini kuna mengine unaweza kukubaliana na mtu, mengine unakataa. Tuliambiwa siku ingine ya kwamba, nilisikia swali, mtu akiulizwa swali na akajibu akasema ni mshenzi peke yake hawezi kubadilisha fikiri. Mimi nikapiga makofi sana, nikasema hiyo ni point. Hiyo ni point mzuri sana. Kwa sababu ni kweli, ni mshenzi peke yake hawezi kubadilisha fikiri. So hata mimi nimebadilisha fikira, kwa sababu mimi pia sio mshenzi. Ama ni namna gani?